Na mtazamaji, hii leo basi Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i amezindua shughuli ya kuwapa nafasi za kidato cha kwanza watahiniwa mtihani wa KCP ya mwaka huu ambao wataanza kujiunga na shule hizo Januari tarehe 9 mwaka wa 2017. Basi kumekuwa na ongezeko ya 2% kutoka mwaka jana kwa wale ambao watakuwa wanajiunga na shule za upili mwaka ujao, na katika idadi ya wanafunzi ambao wataweza kujiunga na shule za kitaifa, shule za upili za kitaifa ni takriban wanafunzi 24,795. Pia wale ambao watakuwa wanajiunga na shule za hadhi katika kaunti ni zaidi ya 65,000 ambao ni zaidi pia ikiwa ni 331. Tukisonga mbele katika shule za kaunti kutakuwa na zaidi ya 100,000 wanafunzi 133,781 wataweza kupata nafasi katika shule za kaunti. Kwa wale ambao watakuwa wanaweza kwenda katika shule za wilayani itakuwa 404,092 kisha 576. Kisha kumekuwa pia na wale ambao wataweza kujiunga na wale wanafunzi walio na mahitaji spesheli ambao wataweza kujiunga na shule za upili ni 1,449. Sasa mambo wakati huu yatakuwa yanafanywa kidijitali, manake kuna tovuti hapa ambayo imeweza kutolewa ya www.education.go.ke ambapo fomu zitapatikana kwa nia ya kwa njia ya elektroniki kunradhi. Sasa katika tovuti hii wale ambao wanataka kujua wameitwa katika shule gani, unaweza kwenda katika tovuti hii na fomu hiyo unaweza tu kuitoa mara moja, yani unaweza tu kuidownload mara moja kulingana na masharti ambayo yameweza kutolewa na Wizara ya Elimu.